nimekuja hapa kwa heshima kuu ambayo niko nayo kwa sababu ya baba Right Honorable His Excellency Raila Amolo Odinga. Na hiyo heshima ni kwa sababu ya ile handshake alipatiana na Uhuru Muigai Kenyatta, president wa nchi hii. Na sisi kama viongozi ambao wanaelewa maneno ya handshake, tumesema lazima leo tusimame, tuongee kinaganaga bila kuficha. Tuseme hii nchi iko na amani kwa sababu ya handshake. Kweli au si kweli? Hii nchi iko na amani kwa sababu ya nini? Ya handshake. Na hatuwezi kubali hiyo handshake iharibike. Kwa hivyo au viongozi wengine ambao wanataka kuchaguliwa Kibera ati yao ndio wataleta maendeleo, wacha niwaambie wana Kibera, mnasikiza? Hiyo kazi yenye ilifanywa Kibera si imefanywa muda wa Uhuru Kenyatta? Na si mbunge alikuwa Ken Okoth? Si mbunge alikuwa wa ODM? Na serikali ilikuwa ya Jubilee? Msikubali kudanganywa ati maendeleo itakuja mkichagua tu kiongozi wa upande moja. Sisi tunasimama na handshake. Na ule mtu tunataka mchague ni nani? Tunasema mchague nani? Bernard. Kwa sababu tunajua maana ya handshake. Na nitarudia tena. Na nitaongea kidogo kwa wenzangu wale wametoka kwetu. Tunajua kura zetu zimefika karibu 1022. Dera mohoya adwaito. Demoradi kereria. Mothenya wa tarehe mugwanja. Mukaumera inyuothe. Moe kura. Handshake. Nemwetekera kuo. Nemukonyiterera handshake. Mwonyiterera Uhuru Muigai Kenyatta. Mena Raila Amolo Odinga. Hau neo otore na hau neo thirikari ere. Na sisi hatuna uoga, hatubabaishi na siasa ya pesa nane, ati vitisho ndogo ndogo. Tumekataa kupangwa. Na vile munaona serikali ikienda, hii maneno ya Kibera tukimaliza, tuko na ile inaitwa BBI. Na hapo kwa BBI, mtashikilia BBI? Mumekubali kushikilia BBI? Hapo ndio serikali ya 2022 itatoka. Musikubali kupangwa wana Kibera. Musikubali kupangwa wana Kibera. Mutakubali kupangwa? Mutakubali kudanganywa? Mukiniona hapa, mujue tuko na handshake. Na hiyo handshake ni ya nani? Ni ya baba na nani? Handshake ni ya baba na nani? Kwa hivyo mwingine asije akatuambia kuna candidate mwingine. Candidate ule tunajua wa handshake ni nani? Ni Bernard? Ebu semeni mpia Kibera na Nairobi yote isikie. Candidate wa handshake anaitwa nani? Mutasimama na yeye? Mutashikilia handshake? Tutashikilia baba? Tutashikilia Uhuru Muigai Kenyatta? Tuwashikilie ndio BBI ikuja ipite, serikali tuunde ya 2022 na Kenya iende sawa. Tumekubaliana? Mungu awabariki na atende wema. Asanteni sana.